News katika msitu wa Gitoro, kaunti ya Meru. Akiwa kwa waathiriwa wote. Katika hali ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, serikali ya Uganda imeahidi kuondoa vikwazo vinavyochangia kunyanyaswa kwa wavuvi katika ziwa Victoria na maafisa wa jeshi la nchi hiyo katika visiwa kadhaa wanaohudumu raiya kutoka mataifa mbalimbali. Paul Nabiswa anaarifu. Kwa mbali ama karibu, kisiwa cha Migingo kina shughuli chungu nzima, kuanzia kwa uvuvi hadi katika jitihada nyingine za kujitafutia riziki. Wakenya na Waganda wapo katika eneo hili ambalo limetajwa na baadhi wa wakosoaji wa uhusiano huo kuwa Wakenya unyanyaswa wanapotafuta posho yao ya kila siku. Na kwa sababu hiyo mkutano ulifanywa ukiongozwa na spika wa bunge la Uganda Rebecca Kadaga na wabunge kutoka Kenya na Uganda katika kisiwa cha Sigulu ambapo shida kama ya Migingo ipo. They said they want to move a motion so that the borders of East Africa in the waters are demarcated. Can you imagine? We have grown up together, we have been working together, we need to mend the borders, but now they want a boundary because of the harassment which is coming from the Uganda side. So I've assured them that I'm going to talk to the president about this matter. Lakini katika mchakato huu wote, jeshi la Uganda limelaumiwa kwa kuwanyanyasa raia wa nchi zote mbili. We have operational soldiers in the waters who are even refusing people to smoke the fish. Uwezi letea wananchi, ami na wananchi hawana bunduki, hawako kwa vita. Ami inataka itumike kwa ile vita kutoka nje. Kisa cha wakati huu ni mojawapo tu ya matukio ya migongano katika maeneo wanapopatikana raia wa mataifa tofauti kuliko na ushindani katika shughuli zao. Bila shaka Rais Yoweri Kaguta Museveni